kuuliza mambo mawili. Tumeona ya kwamba hivi juzi kumekuwa na mtindo ya kwamba Ukambani watu waweze endeleza mikutano ya kuongeleshana vile Ukambani itaendelea. Isipokuwa ni Kalonzo anaruhusiwa peke yake, watu wengine wanafungiwa. Na tukafuatilia tukapata ya kwamba ni mpango ambao Mheshimiwa Kalonzo yeye mwenyewe ndiye ametengeneza. Na akaenda akalilia serikali ya kwamba watu wengine wazuiliwe, apatiwe ruhusa kwanza aendeleze sera za chama ya Wiper. Na ndio tunauliza, Kalonzo aombi kiti ya governor ya Ukambani, anaomba kiti ya president ya nchi mzima. Then anazuia wale watu wanaongea mambo ya vyama ama presidential candidates wengine katika Ukambani. Je, wakati atakapoenda hizo area za watu wengine atafanywa nini? Kama anaweza zuia watu wakiongea mambo ya Ruto Kitui, wa mambo ya Ruto Makueni, akienda Rift Valley anaongojea watu wa Rift Valley waseme nini? Kwa sababu hata wao wako na area yao ya kuzuia. Kwa hivyo tunauliza ufuzi ambao tumeona ya watu kutumia polisi vibaya kuzuilia watu kuendeleza sera za viongozi wengine, huyo puzi uishe mara moja. We are saying this, it's not a request, it's a demand, because it's a constitutional right. We've seen over the recent past, the last few weeks, there's been a tendency that the police are being used to deter leaders from engaging in negotiations and arrangements, or now they are going to bring policies from other presidential candidates and other parties within Ukambani. And we followed up and found that it is Mheshimiwa Kalonzo who is behind this. It is the leader of Wiper Party who is behind it. The party leader of Wiper Democratic Party has gone to the government, to the office of the president in Harambee House. He went and cried there that he needed some time to sell his party to Ukambani, to rebrand his party Wiper. But in the same time, the Ruto team is on the grind, is on the ground perpetuating the Ruto agenda, the Hustler agenda. So the ground is too disturbed for him to sell the Wiper manifesto. What we are asking is this: Kalonzo is not going for a regional seat. He's not going for senator or a governor position in Ukambani. He's going for a national seat, the president. And he will need other regions. He will need other communities for him to clinch the seat. If he uses the police to deter, to distract, actually not to allow other communities, other presidential candidates, people assisting other presidential candidates to come in Ukambani and sell their agenda, what will Kalonzo expect if he goes to the other regions? Does he expect to be welcomed if at all he not welcome the other leaders in his region? So we are asking whoever is doing that, that is setting up for a scene like what we had in 2008 and 2007, and that should not be allowed. Whoever is thinking that the police will vote in Ukambani, the police will not vote in Ukambani. It's the Kamba community that will vote for the presidential candidate they want. And the presidential candidate that Ukambani is going to vote for this year is none other than William Ruto. You know, hello? Hello? Yeah? Hey, here, it is here, Mama Kuen and Mata Veda Mazioka Kwaza. That only name being take off conclude. Kenda, don't go to Senator and Governor Mudama. And Mama Zawana, whatever you have, Governor one with them. What have you said? Oh, take on with a Senator, then with a Governor. Only the time one is a Gara. Kenda Governor Mudama, a cook a lot of Vinukilia with it in agenda, a lot of Vinukayo. Mheshimiwa Kawai and one. Na nenda kudikila bando tu kwa hatiani. Wezi ni mwada biswe? Ni mwana kila mwana wibanda na kuniwezimo? Ni deputy governor Kihala. Hata kwetu na meeting iba. Pemu ununa tumuwe tikitioke. Pemu ununa tawe kila kukwa kweka.
and Rala Mwane, and Nanny would have his own moon. Okay, I'm running out of the jacket. Now you take up whatever we can agala for the Monenia, a canagi, Kawaya, Wanena, a canagala Mundulo, Guanena, is your legal jaguar, right? You will be legal jaguar, right? Rising is on your mother and I give up. Yes, Aza, you will be legal jag, illegal jag, you're not convinced. Can I do no go to Zoom? I was a near. Yeah. I'm going to go to the room. You're the one who is going to go. Lagi nondo ti mugamba na ndwigwa umwendete wolio kwa nanage ouba lokoinge you ndikamba kutani tena ngotwa ikilikone ndwidele kai nanizi andwala mebano mutongo izwini kiliko mwitongo izwini ngo mwitongo izwini hivu ili ko kinu njo kimbera nicho jene mazabu kana rene kila jamaana nikana ruto no kuzobya serikali mukamba serikali ya ruto agethe ili atawe Nada mokura nikiwi. Mukamba, suho Kalonzo, atuya mukamba, eserikali ni ya uru. Halo. Suho Kalonzo, atuya mukamba, eserikali ni ya uru. Mukamba, eserikali ni ya uru kwenye. Mukamba, eserikali ni ya uru. Kalonzo, adhi kwenye lo mulango kubwa. Ni murade. Kana rende? Serikali ni lawi zovezi. Kibe di nikila wei drai. Kwa longi baadu na izi munu drai na wani nyaga. Kabisa munu drai wa kibe di no. Ninya. Nondu nyaga kunu zeji ya geze. Matuku pala wabija. Tita wei drai na nana. Netu isi onena na kana geze kukwiri kila uka mwenu kizia. Na wawo zizi ya kwizi ya ndugezo kote musi. Karana kani na agenda kezo kuwate muka mwana. Nungu ubanga. Kwizi ya nwa kwa rejao. Kibe di. Ndo manda. Ino yu mandokano kwa jemundu mweleo vandu kwa jemundwa amweleziye undu kona na kumwete musi. Na mwete musi, mwone nanga, kune akwinoka, kuneunge akuka yata kwinoka. Izi ondoka piupiru watuwa wa yoko kwa mwa. Na mweane na nandui na kopi kila jende yewe. Na imu ya sapa weyo, mbunza, siyana ziyo kwa mwa, mwinge ya mbui mkweka hata, na anu makwanzi yoko mainyaya kuna au mwolika mwa kwa mwa, adho kumimwazi yoko mwa. Wanangiri ziyo kwa rani rozi yoko maa. Kana rende. Oke li tukanya keno kwa ni zebalaka kako maa. Na koko olika. Ina kuti wapa. Iwe kangata iwa tuyo. Moko magunza tante. Moko magunza tante inangite. Yo ulikile. Kwa likozi kwa mbea wa. Mondomo ya nena. Tuko. Nano utafizuwa likana api temo kitandane. Kana rende. Nah ini aku apa udah, orang tuh mandi kita juga wekan lah, no kita anda, itu wekan kah, dah balik kah? Lu kan boleh memuji, wekan kuat lagi, wekan mulia, hari tuh itu kalau wekan kuat lagi, aku kuat lagi ya, ane tuh mbak kuat, ane ada ni, itu dia nama mukam bawa iba, naga mondu itu aja, ya? I'm going to go to the house. Tuendelea rudwazo vya serikali tika viko mwezuba andi shiegi kana ndi zundu kike etwa kutu kenda tudoje serikali ne
It was all about Odingas. In my life today, it's about Moi.
It's about Kenyatta. It's about the Odingas. For heaven's sake, I will not allow my kid to go through the same torture of the Kenyattas, of the Odingas, of the Moys. And I'm urging each and every one of us from the villages, from the north part of Kenya to the southern part of Kenya, from the western part of Kenya to the eastern part of Kenya. If you are tired of these Odingas, of these Moys, of these Kenyattas, you have no choice but to support William Ruto to get rid of these barbaric and pre-colonial teams from our systems. For heaven's sake. Baga Ruto alige mbunge, alige uzumbine. Nundwe theano mbaka Kalonzo atumie.